Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na uko nami Thereza Ngassa. Na kwa kuanzia katika mifumo ya anga, kuna viashiria vya mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu isipokuwa katika maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu. Na mamlaka hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali utakaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yatakayofikia mita 2 katika baadhi ya maeneo yaliyoko katika ukanda wa pwani. Pia mamlaka hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali utakaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika baadhi ya maeneo yaliyoko katika ziwa Nyasa. Hivyo wananchi wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yaliyoko katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma, pwani ya kusini pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu, yani mkoa wa Dodoma pamoja na Singida, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yaliyoko katika visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na Mafia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani, maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Rukwa unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko kati mwa nchi, mkoa wa Morogoro, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kufikia hapo kutoka mamlaka ya hewa hatuna la ziada. Tukutane tena siku ya kesho muda na wakati kama huu na ramsiki.